Livo zabudi za tsuimbo asikuru. Kuti chiko ye? Boys. Unonyeba ye, unonyeba. Wazwani epizo? Yakando mune rimwe group randiri so. Mira ndikande mugroup. Na ile load. Ingawani rendi ndaka badara ingawani. Ko chichi kuita kuti muone makati. Mdara ni age yenyu. Makati uni ni age yenyu. Mdara mzadaro imini. Jayu green. Ango baiga ega ya makatuna. Nangu unzo usimba. Ango ungo mabvisa. Landlord. Mkuona paghetto. Mdara. Mkuona paghetto. Landlord magazi ya mimi. Jayu green. Nga andata urongu tangu baiga ega. Nga una pfana. Pana jino zikwana. Afana anu kwa njiko nyazira. Manje neji angu andoni kwa njiko nyazira. Mdara, ina angu paghetto nonditira mdara. Mdara, wakatangoti, wangu, chiko yewewe. Mdara, ina nzi paghetto kai. Jayu green, munga taza negu ufara paghetto. Negu za mno ite izo, ungo fusera mchikani kama gara waka zewanu. Netimri paghetto amnambo siana mimi. Na ile lodi. Tawana wakuru susu. Tinga sera tine sera nezo makati unizo. Msadaro game. Kona ili nilote. Kurisa iku. Nambo vira nambo kumoresa iku kufapanda kufaku Ukraine. Ja Ukraine. Zekango masu. Chiko na ili nilote. Nezuna takanzo na izi mba menu ma. Mnenge maifara zekuti. Ja Ukraine. Kufara kupiko. Waka uya shia kwa shia dripa. Ja Ukraine. Angari mawani jayu. Icho chilendi lodi changu. Chatenge za mwana nekudago begi. Chachule makfarisa manchu. Msani puruzi ramanzi yangu hapa. Sorry ya nyule lodi. Andi mnezwa yangu ye. Ipi ando ziwe nini. Ipi ando ziwe papa. Makusaiza manchu. Lelodi, kungo farisa osu. Andi mno zote, na shiitza ka 7 years ni shidana my denzi. Tisina ubato waka na baba denzi. Wana Jayu Green. Musi type inojika my denzi. Mne mchito kwa rom kati. Maya lelodi, ima mzuone root kana waku ya kuno kwa no chinja ka step. Na Jayu Green, ku step inoshanda papa pakura zato anonondana. Msandita mwana mdiki game. Maya lelodi, plus lelodi, ima muzi ziwe ritu maka wana mkaza ichifamba chisheka magaro. Zinji rota rukwenda ununa mkumono waka. Inga wani kana pasu gabazu mshunga zoka nyoronzi shekwe before use. Jayu green. Lelodi amuziwe mimi. Tafara nda kusuziwa. But na Jayu green. Muna hito waka mchumbo yao na waka maidenzi, moti introduce aoshu. Izo za zite lelodi. Ima muziwe rekuti rudova viri se magaro. Wechitatu ratova dodi. Zipiko. Mnenge mchichi kako watuvanu toro nesu kwa isusu tine mari zedu. Mdara ya mimi saru waziwe mimi. Imi, marindi na ayo but right now ungo tichiru mbreni chetu. Zipiko. Nyarareze inja yukure. Mkuta kunuwa namo. Mnewana kupiko marimi mnanoshaya sugar kuisa mticha. Lelodi. Shuga ndendi nawe, but kungoti mimi ne murie nyumune noizi mimi. Zoto tika na nchito mwatika, shuga nditombo inzwe. Zipi goja Ukraine. Mutongori wa rombe imi. Lelodi. Magati nindri rombe ka makutaza manji. Mambo onere wana wanakatiza nawa. Zangwa zitima chayosu. Wanafamba waka rumamu zangwa, achiterwa nechi uzi. Ja Ukraine. Ne mamri mwana wangu ka. Ndeku chinja nisaini saa gare nzungu. Ndoswela zangu ndichitetena. Mdara, dzungu ro ndora mkwa huriro na mkazoinyo. Bari mdara mnu maki iseme. Mkwa jirwa baby ni kamchaina. Kamchaina kama mkwa singa nake ramana. Mdara mnu maki iseme. Jayu green. Jayu green. Shit man. Ayo mpana, you shit man. Yo, wanu wakuru waka dono nusekere. Ayo mpana, shit man. Ayo mpana, alright, yo mpana. Duwa mkwasho dripika, yo mpana, yo.
Mjare nina ndiziri ini mjare. Mjare yungi momira mani mjare. Mjare isi sopana. Dibita kango fana na banana mjare. Iwa ndisi jara chokani mjare. Ayo mpana. Iwe. Ndina mazisi wanza. I can listen wanza. Iwe. Iwe. Diwe. Iwe. Mjare. Mjare jara chokani nina duku zile mjare. Katote kikutanga toko na yo mjare. Mjare sorry zwenye mjare. Mjare tatoka ngawate magadi. Magadi zwenye mjare. Iii. Magadi mjare. Oh shit man. Fana dribi mna size man. Accelerator, let me tell you this, let the shooter know. Nili wa yenyu time fuzi.